Okay, jana nirekodi video nilikuwa nalia, lakini leo sasa wacha niwaambie madada zangu ukweli leo. Leo wacha niwaambie ukweli huu ujinga wa kujifanya mume wako anafanya kazi mbali. Huku nyuma labda wewe uko na nini wanaitanga aje mipango za kando jameni. Uko na mpango za kando huku nje. Mume wako anakupigia simu, mke wangu, sijui anakuitanga aje nani mimi sei Mama Sharifu. Mama Sharifu, leo nipo njiani nakuja nyumbani mke wangu. Nimekumisi nakuja nyumbani, hata nimeomba ofu kazini nakuja nyumbani kukuona. Wewe na ujinga wako jamani, mudada mwenzangu, mke mwenzangu, wacha niseme wa mama wenzangu. Wewe na ujinga wako unajibeba kwenye simu. Baba Sharifu, nipo mwezini jamani, usikuje nyumbani. Leo nipo mwezini, hicho kidudu kitakuzika. Hicho kidudu cha kusema upo mwezini na upo mwezini kitakuzika jamani, dada zangu. Kitawazika. Mume wako namwambia upo mwezini, tayari mwenzako alikuwa amekwambia amekumisi hadi ameomba ofu, anatoka kazini, anafanya kazi wapi? Anafanya kazi mbali. Ameomba ofu anakuja nyumbani, wewe unamwambia upo mwezini. Baba Sharifu, nipo mwezini. Unako mtuma mume wako ni wapi? Akuwe na mpango za kando. Unafika pale mume wako umeshamwambia upo mwezini, haezi kuja nyumbani. Juu alikuwa anataka kufanya nini? Alikuwa anataka kukata kiu jamani. Mume alikuwa anataka kukata kiu. Umeshamwambia umeharibikiwa, upo mwezini. Anamkumbuka ex wake, sijui niseme ex wake, anakumbuka Minji Minji jamani, wale wa zamani, anawakumbuka Minji Minji. Anaingia kwenye contacts zake zenye hata hajai kumbuka kuingia, lakini wewe umemtuma. Ameingia pale kwenye hizo contacts jamani, anatafuta Minji Minji, wakakutana, amkatie kiu. Mume wako anaingia kwenye simu, anakutana na namba ya Minji Minji. Minji Minji inamaanisha ndogo ndogo, yani ex wake. Anakutana na namba ya ex wake, anampigia simu. Anampigia simu anamwambia, bebu uko wapi? Minji Minji kana simu kanajibu kimapenzi jamani. Ai baby, it is long time, nimesha kumisi jamani. Nina miss kuwa juu yako. I miss to be on top of you. Wakati wewe kule nyumbani unasema, Baba Sharifu, nipo mwezini. Upo mwezini, itakuzika. Hicho kidudu kisha kuzika jamani. Mume wako kasha kumbuka Minji Minji wake wa kitambo. Amempigia simu Minji Minji wa kitambo, wameenda wamekutana. Pale nyumbani mume wako umeshamwambia upo mwezini, anakutumia 500, anakuambia nunulia watoto sapa. 500. Anaenda pale kwenye guest jamani, analipa guest peke yake. Pesa ngapi? 2000 kwenye Minji Minji jamani. Guest peke yake imelipwa 2000. Hiyo ni guest. We kule nyumbani umetumiwa 500, umejifanya wewe sasa mume wangu ananipenda, nimemwambia nipo mwezini lakini bado ananitumia 500. Unaenda kwa mashoga zako, mnaanza kupiga story, wewe mjamani mjinga, nimemwambia nipo mwezini, amepewa ofu lakini bado amenitumia pesa ninulie watoto sapa. Jamani, hicho kidudu dada jamani, utakoma, utakoma jamani. Utakoma, utakoma. Unatumiwa 500, nenda unanua chips ya 50 bob, unanua kale kasoda katati, umejibeba jamani, mume wangu ananipenda. Wakati kule nje wako na Minji Minji kwenye guest jamani, Minji Minji amekula bata ya 1500. Bata ya 1500 imekausha kwenye stima jamani, imekausha kwenye stima vizuri sana. Na mume wako kule wewe kule nyumbani umenua chips nayo Dodoma rumafuta ruwa kibanda, hata ukikula utafura tumbo zadhani uko na mimba ya miezi 7 na una mimba. Kule kwenye guest jamani, Minji Minji amekula bata ya ngapi? 1500. Chips ameletewa imekaushwa jamani kwenye stima. Chips imekaushwa kwenye stima ya 500 jamani. 2000 plus 2000 ya guest jamani, 4000 tayari Minji Minji kashaiswagia chini. Minji Minji ameiswagia chini. Wewe uko nyumbani, upo mwezini jamani. Ndio upo mwezini. Minji Minji after that, after kumaliza kukula, you know what? Kitu chenye kitaendelea nadhani mnajua.
Shamaza jamani, Minji Minji anaona mume wako ni mchafu huku makwapani na kule chini jamani. Minji Minji jamani, akukuja na nini shaving what? Hiyo kitu ya kunyoa jamani hakuibeba. Minji Minji anapigia boda boda wake jamani, anamwambia sijui boda wa, boda boda wake ni muita aje, anamwambia Mike, ah, mambo poa, uko wapi Mike? Niko mahali fulani jamani. Anamwambia enda kwa duka fulani ninunulie hiyo nini ya kunyoa makwapa. Shaving what? I don't know how to call it because sijainunua. Mimi natumianga wembe. Okay, Minji Minji ananua hiyo kitu. Oh, I know, I know, I know. Gillette. Anatuma Gillette jamani, wanaileta Gillette. Anamunyoa mume wako makwapani wakati kule nyumbani wewe unakimbia hizo makwapa unasema mume wangu ananuka jamani, makwapa tu akikuja peke yake makwapa yananuka. Kule kule gestini Minji Minji ajali hiyo jamani, anajali pesa pesa mwanangu. Amenyoa makwapa ameingia kule chini jamani, kule chini. Amedodoma, amedodoma, amenyoa. Imeng'ara vizuri sana jamani. Mume wako anapigwa masaji na yule Minji Minji. Mume wako anapigwa masaji kule ndani na yule Minji Minji, anapigwa masaji kali jamani, masaji mzito. Mume wako hadi anakaribia kufaint jamani. Feelings zinafika kohoni jamani, mume wako hadi anaongea in tongues juu ya hiyo masaji aliyopigwa na Minji Minji. Wewe kule nyumbani upo mwezini wakati haupo mwezini. Mume wako kashapigwa masaji jamani. Mume wako si yeye atafanya service dada, mume wako hataifanya hiyo service. Minji Minji mwenyewe afuta masaji jamani, atapanda pale juu dadangu. Eh? Ataendesha hiyo hilo gari mwenyewe. Hilo gari Minji Minji ataliendesha mwenyewe hadi mumeo adondokwe na jasho jamani, na yeye ndio yupo chini. Minji Minji yupo juu jamani. Wakati we kule nyumbani ni kifo cha mende jamani, maliza unifunike. We kule nyumbani staili yako ni mume wangu maliza unifunike, kifo cha mende kila siku. Wakati kule kwenye guest jamani, Minji Minji anaipepeta miuno jamani, anaipepeta miuno hadi mume wako asubia anashindwa kutembea kutoka kule kwenye ile guest jamani. Juu ya ile service aliyopewa kali na yule Minji Minji jamani, madada wenzangu. Asubuhi inafika jamani, Minji Minji anaswaga 5k. Mume wako anamtandika 5k jamani mkononi, anamwambia Minji Minji, nenda ka kanunue vitu ambazo hauna. Minji Minji anasema babe, this money is not enough. Minji Minji anatandikwa 5k ingine jamani, hiyo ni 10,000 jamani, plus 4,000 ya jana, 14,000 imeenda. Minji Minji ameikula jamani ya ujinga wako tu wa kusema hupo mwezini. Okay, after that Minji Minji ametandikwa 14,000. 14,000 zimeenda hivyo juu ya ujinga wako kichwani, umesema hupo wapi? Hupo mwezini jamani. Hupo mwezini 14,000, mungenunua ng'ombe mfanye nini? Mweke kwa boma ng'ombe jamani, ng'ombe mzima imeenda. Minji Minji amekula ng'ombe. Ameenda jamani kununua makeup, kama hii nimepaka hapa, nunue makeup atengeneze nywele ina, hata kama mimi sijashuka. Minji Minji atafanyiwa kila kitu jamani, 14,000 imeenda juu ya ujinga. Nipo mwezini baba Sharifu, nipo mwezini. Okay, 14,000 imeenda. Sasa madada zangu, acha niwaambie, mume wako amekuambia hapo safarini jamani, anakuja nyumbani, usimwambie upo upo mwezini. Hata kama upo mwezini, wacha ajilete jamani, akuje tu nyumbani. Akishafika nyumbani jamani, mfue hilo koti, weka chini, chukua begi lake, weka kwenye kiketi jamani, mfue hiyo shati, vesti, nini, kila kitu. Hakikisha watoto uliwaandaa wakalala mapema jamani, wakalala mapema, hawapo hapa, hawataona vituko zenyu. Mume wako umemtoa kila kitu jamani, umemtoa soksi, chukua maji moto na besheni jamani, kitambaa kizuri na sabuni ya geisha. Usichukue hizi sabuni zinaonuka vidundududu hizi. Chukua sabuni ya geisha jamani, muoshe mume wako miguu vizuri jamani. Muoshe hadi uone anasinzia. Akishamaliza, ukishamaliza kumuosha jamani,
Umemaliza kumwosha, mwache miguu ikauke, pea yeye chakula. Akishamaliza kukula, jamani, enda na yeye hadi bafuni. Hakikisha kwenye shawa maji ni moto, dada. Hakikisha kwenye shawa maji ni moto. Mkishafika pale bafuni, basi maji ni moto, jamani. Muoshe mume wako, muoshe mume wako, muoshe mume wako vizuri. Najua hakuna mtu asiojua hilo, ila naambia wale ambao hawajui. Muoshe mume wako vizuri jamani, eh? Hadi aone unamfanya unamlombo tofu, eh? Do that thing my friend. Muoshe mume wako vizuri, hujamwambia upo hauko mwezini, yeye anajua mambo swafi. Ile unafanyiwa mahapa hivi jamani, leo ni kudodoma. Leo nakata kiu kukata jamani. Naona mke wangu amechangamuka. Yeye ajui. Kishamaliza kumuosha jamani, mwambie mume wangu, jamani, simama huku kando pia nimalize kuoga. Si ulikuwa umefunga taweli yako? Jifunue jamani taweli yako mwenyewe jamani. Ukishaanza kujimwagia maji, ataona kweli mke wangu hapo mwezini. Si midamu itamwagika? Obviously midamu itamwagika jamani. Atajijazia kilini, mke wangu yuko wapi mwezini? Na utaona akikasirika juu ya kule hivi ile umemkaribisha, umemwonyesha mahaba, so atakasirika nini? After that jamani, umemaliza kuoga, beba mume wako kitandani. Beba mume wako kitandani, chukua mafuta ya masaji jamani. Piga huyo mume wako masaji jamani. Mupige masaji mzito, nakwambia piga yeye masaji mzito. Ukisha mpiga masaji, geuza yeye, mpendue kugeuza, geuza, geuza, pendua ukipendua. Kwani nini ujui kwa mume wako? Si ni mume wako? Hadi umezaa na yeye watoto, kwani nini ujui kwake? Jamani, mupilingize kule chini. Piga hiyo kitu masaji jamani. Kama ilikuwa imesimama, hakikisha imelala jamani. Piga masaji vizuri hiyo mume wako hadi usingizi, hadi uone usingizi imemchukua. Usingizi ukiona jamani, usingizi unamlemea, hakikisha umempiga masaji yenye hata fikiria kuamka kusumbua, sababu upo mwezini jamani. Upo mwezini, piga yeye masaji mzito. Ukisha mpiga masaji mzito jamani, ingia pale kwenye nini draw, chukua vesti yake safi, chukua kinyasa, chukua soksi fupi, usimvalishe zile refu za kazini jamani. Soksi fupi, kinyaza safi, vesti safi jamani, bandika mume wako. Chukua blanketi mzito, bandika mume wako, ndio asipate nini, usingizi isiishe usiku, akuje kusumbua na upo mwezini jamani. Mume wako kishampiga hiyo masaji jamani, atalala hadi asubuhi. Asubuhi akiamka, utaona amekasirika, sijui oo, mke wangu huku niambia upo mwezini, umefanya nimeomba ofu kazini, nimeharibu time yako jamani. Piga yeye masaji mzuri asubuhi, amka piga yeye kisi mzito jamani, hadi yeye mwenyewe adodome jamani. Hapo utakuwa umesevu nini? Ile 14,000 ingeenda kwa wapi? Kwa minji minji. Umeisevu hapo. Mume wako jamani ataamka asubuhi. Kama alikuwa anafikiria kukuachia 5,000 ya kutumia kwa mwezi jamani, mume wako atakubandika hata 8,000 jamani. Kwambia mke wangu, narudi kazini. Siku ingine nikirudi jamani, jiandae, usiache nikuje ukiwa mwezini. Mwenzako nilikuwa nataka kukata nini? Nilikuwa nataka kukata kiu, lakini mwambie mume wangu, usijali, nilikuwa nimekumiss. Ndio maana nikasija kwambia nipo mwezini, kwa sababu ningekwambia nipo mwezini, haungekuja mume wangu. So ukisha umemfanyia yote jamani, mume wako atakusahau lini? Atakusahau lini mume wako jamani? Utaachika lini? Kishafanya hivyo jamani, mume wako amerudi kazini, amekwambia siku ingine jiandae vizuri, nikikuja jamani nisikose kukata kiu. Madada zangu, usikubali minji minji wakule hiyo 14K bwana. Usikubali 14K iende na minji minji hivyo. Usikubali. Ni Neema comedian. So guys, msijali. There is Neema comedian. Usikubali 14K iende na minji minji hivyo. Mudekeze mume wako.